najua shida za watu wa chini. Mimi nilikuwa MCA, nikakuja hapa kwa senator. Sasa hivi ninasonga juu. Ninajua shida ambazo wamama wetu wanapitia hapa chini. Ninajua wamama wetu mumezoea kuenda kukopa pesa kwa Shylock ama kwa bank, alafu wanakuja kwa auction ng'ombe zenyu katika maboma zenyu. Mimi mkinichagua kama gavana, nitaeka pesa milioni tano tano kwa kila wodi ya table banking ya wamama wakope bila interest yoyote. Mimi najua hawa vijana. Sasa hivi unaona hawa vijana hata saa sita saa saba ijafika na wamesha kunywa ile maji ingine, kichwa inakimbia round. I am going to sort out this problem ya mambo ya drug abuse na mambo ya pombe. Nihakikishe vijana wetu wamefanana na mimi. I am also a youth. Mimi nataka hawa vijana, huyu kijana ambaye amekunywa pombe leo, nataka avae kama mimi. Nataka kiatu yake ikae kama mimi. Nataka meno yake isipasuke ikue kama yangu. I want to change the life of this boy who is shouting here today. And this is how I'm going to change it. These young men wanakunywa pombe sio kupenda kwao. It's because of the frustrations they're undergoing in life. It's because they don't have employment. As your governor, I have committed that mimi nienda kuhakikisha. I have introduced what we call economic stimulus program. Ya kwamba mambo ya pesa na mambo ya kandarasi na contracts zinapeanwa matajiri peke yake, mimi nataka kukomesha. Kwamba unapata barabara kubwa wanapatia matajiri walime peke yao. Mimi naenda kuintroduce program kwamba hizi barabara ndogo ndogo za kuingia kwa maboma za watu, hizo kandarasi, mimi naenda kupatia wa vijana walime na jembe na slashers. Wakiamuka asubuhi wanalima, ikifika saa saba wanafieka, jioni wamechoka ni kwenda kushika tu bibi na kulala. Hawatakunywa pombe hawa vijana.